Mimi nafondondia kujunga hawa watoto kwa sababu ninaona kwamba nikiwaachilia huyu mtoto ataenda kuharibika. Gender-based violence has become a national disaster in this nation. When COVID came, it came with that component of social distance. So home became danger in the sense that you are forced in one way or the other to be with the perpetrator with limited options. Wenye niliona ananichapa vibaya, hiyo siku nikaona ataniumiza, najua ananichapa ngakize ataniua, siku moja ataniua. Lakini wale wa serikali wanaongea tu, tunataka serikali ingilie kwa sababu mimi naona kwa upande yangu iko usito kubwa.